ni wapongeze kwa sababu gavana amesimama kidete na akasema masuala ya maandamano hakuna. Mimi nataka nikupongeze gavana. Mwisho wa tamu yako ama counties hazitahesabiwa kwa maandamano, zitahesabiwa kwa maendeleo ambayo waliletea watu wao. Na wale ajenda yao ni moja tu, wana document ni county gani ilifanya maandamano na ikachochea wananchi wake kuharibu mali na kupoteza maisha ya Wakenya. Hiyo ndio kitu wanafanya ku document ile itaongoza kwa mambo hayo. Na ndugu yangu Abdul Somad yuko hapa. I hope you have learned something from Governor Timani. Tuachane na story hii. Pwani tumemsupport Raila Odinga miaka nenda miaka rudi. Tulianza kubadilisha wakati wa William Ruto na hakuna siku tulifanya maandamano. Kwa hivyo huruka yake isiwe yetu. Sisi ni watu wastaarabu sana. Ni kweli ama si kweli? Wapwani ni kweli ama si kweli? Yeye anachokitafuta anakijua yeye mwenyewe. Na mheshimiwa rais hata simama akasema, lakini anajua wazi hazungumzii maneno ya unga. Kwa sababu kushukisha unga si kuvaa kofia. Mipango ya kushukisha gharama ya maisha iko na William Samoei Ruto. Na mnaiona. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, niwapongeze wakazi wa Lamu na yale yote yanayofanyika katika taifa letu hili. Sisi tukiwa pale kama watoto wenu, rais hawezi kutusahau. Nimesikia akisema alikuwa hapa Februari, yuko hapa saa hizi na mwaka hautaisha atarudi tena. Sijui tuambie nini watu wetu, lakini tuanze kujipanga. Watu wakeka hisa na sisi tuna